wa sikukuu unahitaji nini cha ziada? Unahitaji mandhari nzuri ya kuvutia eh? Utahitaji hoteli nzuri yenye vyumba safi kwa mapumziko murua. Utahitaji view safi kufurahisha macho kando ya bahari ya Hindi. Hata vikao vyako utahitaji kumbi nzuri za mikutano, na mwisho utahitaji ofa maalum kwa msimu huu wa sikukuu. Basi kazi ibaki kuwa kwako. Seascape Hotel tupo kwa ajili yako. Karibu Seascape Hotel, na hizi ndio salamu zetu za mwaka mpya kwa namna kipekee. Huduma zetu ni kwa ajili yako. Heri ya mwaka mpya na msimu huu wa sikukuu. Seascape Hotel.